Tukio la kwanza ni tukio la mauaji ambayo yamehusisha watu watatu wa familia moja ambayo yamejitokeza katika hilo tukio limejitokeza katika wilaya ya Nyamagana katika mkoa huu wa Mwanza. Ni kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2023 ilikuwa ni majira ya saa 6 na dakika 20 za usiku huko katika mtaa wa Lwanima ambao huko katika kata ya Lwanima wilayani Nyamagana. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba kuna nyumba iko katika mtaa huo inawaka moto. Na jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo mara moja kwa kushirikiana na kikosi cha kuzima moto na uokoaji tulijiondoa kuelekea katika eneo la tukio kwa ajili ya kunusuru maisha ya watu. Nyumba hiyo ambayo iko huko mtaa Lwani mambayo tulielezwa kwamba ilikuwa inaungua moto ilikuwa ni mali ya mwanamke mmoja ambaye wakati huo tulimfahamu kwa jina moja la Eva Stefan. Na chanzo cha moto huo hadi tunaondoka kuelekea kwenye eneo la tukio kilikuwa kifahamiki. Baada ya taarifa hizo kama nilivyosema askari walifika mara moja kwenye walielekea kwenye eneo la tukio ambapo tulikuta wananchi wengi walikuwa wamekwisha kusanyika. Na katika jitihada mbalimbali zilizofanyika ikiwa ni pamoja na kuzima umeme katika nyumba hiyo na maeneo mengine ili kunusuru nyumba zingine zisiweze kupata moto. Lakini kazi nyingine kubwa ambayo tulifanya ni pamoja na kuokoa wananchi, kuokoa watu waliokuwa kwenye ile nyumba ya vyumba vitatu. Katika tukio hilo tulifanikiwa kuvunja mlango wa chumba cha mbele ambacho kwa kinatumika kama frame na kufanikiwa kuwaokoa watu wafuatao, watu watatu. Watu hao waliookolewa ni wa kwanza anaitwa Lucy Stefano Yona, huyu ana umri wa miaka 25, ni fundi cherehani mkazi wa mtaa wa Nyanembe. Alikuwa amefika hapo kutembea. Wa pili ni Lucy Simon miaka 5 mkazi wa Lwanima. Watatu ni Charity Amos mwaka mmoja na mkazi wa eneo hilo la Lwanima. Hawa waliokolewa kwenye hiyo nyumba kwa sababu walikuwa wamelala katika chumba kimoja hapa ambacho kinatumika kama frame kati ya vile vyumba vitatu. Hawa waliokolewa wakiwa salama. Wakati moto ukiendelea na jitihada za kuuzima zikiendelea ilibainika kwamba watu watatu walikuwa wamelala kwenye chumba kingine walikuwa wamepoteza maisha baada ya kuungua kwa moto. Watu hao majina yao wa kwanza anaitwa Eva Stefan Yona ambaye ndio mmiliki wa mwenye ile nyumba, ana umri wa miaka 32 mkazi wa Lwanima. Mwingine ni Samuel Simon miaka 3, huyu ni mtoto wa huyo Eva Stefan mkazi wa Lwanima pia. Watatu ni Abel Richard, huyu ana umri wa miezi 5 mkazi pia wa Lwanima, na huyu ni mtoto wa huyu mama ambaye anaitwa Eva Stefan. Ina maana huyu mama ambaye alipoteza maisha na watoto wawili kama nilivyotaja wote ni watoto wake wa kuzaa. Kwa hiyo kaonekana kwamba wale watoto walikuwa wamefia kwenye chumba cha mamao pamoja na mamao pia alikuwa ameteketea ameungua kwa moto na kupoteza maisha. Katika tukio hilo jeshi la polisi tumeweza kufanya uchunguzi pale pale kwa kukagua eneo la tukio, na katika ukaguzi huo wa eneo la tukio pembeni mwa hiyo nyumba ambayo ilikuwa imeungua kwa moto tulifanikiwa kupata chupa mbili za plastic ambazo zilikuwa na mafuta yamebaki kiasi, mafuta aina ya petrol. Na katika uchunguzi zaidi wa tukio hilo kwa kuwahoji watu mbalimbali waliokuwepo tuliweza kubaini kwamba kabla ya tukio hilo kulikuwa na migogoro ya mahusiano ya kimapenzi kati ya marehemu Eva Stefan na Hawara yake ambaye kwa sasa jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kiupelelezi. Mgogoro huo ulihusu mtoto aitwaye Abel Richard ambaye sasa ni marehemu, yule mtoto ambaye nimtaja kule kwamba ana umri wa miezi 5. Mwanamume alikuwa akidai kwamba yule mtoto ni wa kwake, huku mwanamke Eva Stefan akidai kuwa mtoto huyo
si wa huyo mwanamme, bali alikuwa amemzaa na mwanamme mwingine ambaye hata hivyo hakuwa akimtaja kwa huyo awarake. Sasa jambo hilo lilizua uhasama mkubwa na kupelekea kuwa na migogoro ya mara kwa mara. Katika tukio hilo, mali zote zilizokuwa ndani zimeteketea kwa moto. Na nyumba hiyo yenye vyumba vitatu imeharibika baada kuungua kwa huo moto. Miili ya marehemu ilikuwa imehifadhiwa katika hospitali ya Bugando, na tangu asubuhi uchunguzi wa madaktari wa pia wakishirikiana na ndugu wa marehemu hao ulikuwa ukiendelea katika hiyo hospitali. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea, na watu wote ambao walihusika katika tukio hilo wanatafutwa ili waweze kuwajibika kwa mujibu wa sheria kwa kutenda kosa hilo la kikatili. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kufuatia tukio hili, tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kutatua changamoto zao za kimahusiano kwa njia ya amani kuliko kuchukua maamuzi yasiyokuwa na busara, maamuzi ya hovyo ambayo mwisho wake yanazua taharuki na simanzi kubwa kwa jamii kama hivi ambavyo imetokea.